is by law that we can no use government vehicles in the campaign. Actually, I need a report on this. Na utachukua yeye uandike pamoja kabla sijaenda mimi siaye ndani. Kwa sababu gari sasa imekufa. Mechanical problem gani iko nayo? Yeah, gearbox imekufa. And it will force us and the county to buy a whole gearbox ama iko repair. Lazima mtu awajibike ama vipi? Yeah. At the better advice, we need to discuss it. And kiwe, mandlo. Kama sivyo, akwe sanchaji. Ndugu. Enda toa gari, we peleka mali na kuwa part up. Treasure. Yako ni gani? Uwekua naendesha na? Iko sasa? Iko hapa? Iko ile 45 CG 206 iko hapo. Haya, nani alikuwa na hiyo funguo hiyo gani ya 033 open iko hapo. The gari ilikuwa wapi? I have no problem with the first lady. Alikuwa na gari sina shida. Huyo mama lazima nimpe heshima zake, ni mama mkubwa. Lakini gari ilikuwa wapi? Kutoka tuapishwa. Ilikuwa kwa ofisi ya gavana.